Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi. Nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu.